cha Jubilee ambapo mnafahamu kwamba kumekuwa na mzozo kuhusiana na uongozi. Steve Shitera yuko huko anaungana nasi hivi sasa. Shitera, hujambo, tueleze ni nini ambacho kimetokea katika afisi hizo hususan miongoni mwa wale viongozi ambao wako katika kambi zinazozuzania uongozi wa chama hicho. Asante Mashirima, bila shaka kama unavyojua kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya viongozi kutoka pande mbili pinzani. Kuna upande mmoja ule mbunge wa Yala ambaye ni Kanini Kega, na upande mwingine Jeremiah Kioni. Ni kambi mbili ambazo zimekuwa zikivutana, na kumbuka kwamba mahakama ilitoa uamuzi kwamba chama hicho kiliweza kufanya mkutano kihalali na kumchagua Kanini Kega kama katibu mkuu wa chama. Lakini hayo ya kijiri, upande mwingine nao Kioni amesimama kidete akisema yeye ndio katibu mkuu halali wa chama cha Jubilee kwa kuwa ule mkutano uliitishwa kinyume na katiba ya chama. Bila shaka niko hapa na miongoni mwa wanachama wa chama hiki cha Jubilee ambao wanashinikiza kungatuka kwa Kioni wamefika hapa. Ndio mahakama ilitoa uamuzi wa kuwaunga mkono, lakini afisi za chama ambazo ziko katika barabara hii ya Dikdik ziko mikononi mwa Jeremiah Kioni ambaye anasisitiza kwamba ndiye katibu mkuu halali. Tutaongea tu na wanachama wa chama hiki cha Jubilee aliyekuwa mbunge katika bunge la kaunti ya Nairobi, Mark Ndungu, atueleze tu vuta ni kuvute hii ni ya nini na itatatuliwa vipi. Mark, karibu na tueleze tu ni nini kinajiri hapa. So leo tumekuja kwa sababu kulikuwa na court order. Alirudishwa hapa juzi, tuliona alirudishwa na former prime minister. Siku ile kulikuwa na interim orders, lakini the interim orders were vacated na akaambiwa rudi kwa IDRM, kwa chama, kwa sababu alikuwa tayari amekuwa suspended. Lakini kwa sababu amezoea ile mambo ya kujifanya wako na goons, mpaka wa leo tumeshangaa Jeremiah Kioni mwenyewe kumbe analalaga hapa na ako na goons wake wanalala nao hapo. So sisi tulikuwa tumekuja kuchukua ofisi yetu rightfully, lakini kwa sababu anajifanya ako na goons na afuati sheria na ile mambo ya maandamano, so sisi tunasema Shitera, sisi ni watu wa amani na tunasema sheria lazima itafuatwa. Yeye hayuko above the law. Ile serikali nyingine vile walikuwa wanafanya mambo ya kuvunja sheria, hii hatutakubali sheria ivunjwe. Labda tu kidogo, ukiangalia makao makuu ya chama hiki yako katika eneo la makazi, labda unaona kwamba amani ya wakazi wa eneo hili inavurugika. Amani kwa kweli inavurugika kwa sababu vile hawa lileta wakora wao, na sisi tulikuwa na watu wetu ili tuingie kwa chama, tulikuwa na wanachama, na wakora wakakuja hapo wakavuruga wanachama kwa sababu hiyo ndio ile kitu wanajua. Lakini ile kitu ningesema, hata wakitafuta hiyo ofisi walitafuta na tunajua nani amewakombolesha hapa ili waweze kuvuja pesa ya Jubilee. Na sisi kama wanachama wa Jubilee, mimi nimelipa chama miaka 5 nikiwa MCA, na nililipa nikasimama mbunge wa Makadara, na kuna vile walitufanya hao watu, na tutawasamehea, hatuwezi kubali kuwasamehea. So watoke tu kwa chama, wache chama yetu endelee mbele. Umeona vile kwa bunge watu wamekuwa wakidhulumiwa na ile chama ya Azimio. Sisi kama Jubilee function ambaye SG wetu ni Kanini Kega, tunasema lazima tutaingia kwa ofisi, ama watoe ofisi waseme ofisi si ya Jubilee hapa, ni ofisi yao private. Bila shaka ndizo semi ambazo nazipokea kutoka kwa wanachama wa chama hiki cha Jubilee. Tutaweza kutafuta muda tuone kama tutaweza kuongea na Jeremiah Kioni na upande wake aweze kutueleza kwamba labda ana ako ofisini kupitia mbinu zipi, labda kama amekata rufaa ataweza kutuelezea. Mashirima, moja kwa moja kwako. Shukrani Shitera, bila shaka tutakuwa tunatarajia majibu kutoka upande huo mwingine kuhusiana na mzozo huo wa uongozi wa chama cha